What do baya? Pokemon. Check. 254. Alright. Confidetion. Go street. Alright. Confidetion ni formality. Niko kwa street. Mean boys ulo formality. Any former screen. Confidetion ni formality. Niko kwa street. Mean boys ulo formality. Any former screen. Tukana ubaka 254. Na chill na yo Madrid. Mean boys wa 254. Wezi pick up the beat. Big boys beat. Niko hapa kwenye street. Big boys beat. Niko hapa kwenye street. Confidetion ni formality. Na ni game ya drone. Kwa industry tuna win. Kila mtu na roll. When boys na siku fitch. This no goes on. Na sikia ulishi kwa juzi. And mambo prone. Confidetion ni formality. Na ni game ya drone. Kwa industry tuna win. Kila mtu na roll. When boys na siku fitch. This no goes on. Na sikia ulishi kwa juzi. And mambo prone. Na he, na kama unapita na ye, wananiona kama mini ye, na sikonge tu nimeje, hapa nacheza kama kafut, hapa mini napika tu mpili, kinyozi mina pita nae, na whisky mina pita nae, na sikonge mseo wa wizi, mina kujanga nikona wa wizi, hapa nyuma nimecheza kama kizi, hapa nyuma naijizuya kama wizi, kizi pita kama nimejizi, zuzi kataju nikawa nimejizi, hapa nyuma mina pika tu chizi, hapa nyuma mina pika tu tizi, sikonge tu mseo wa tizi, na kujanga na mati. Dizi na pitanga tunawatizi na sikuangi tunawatishia. Mini hule mzee wa kikisi. Mini hule mzee wa tuwio dizi. Na kujanga tunimebaiza mapiza. Na kujanga tunimebaiza dizi. Ata kama sikuangi ni mechizi. Alright. 646. Mini boys mekamu kwa biz. Mini boys yule watiz. 646 yani 646. Alright.